Mo women rep Jerusha Momanyi na ikirana sichinse machanya iricha ward ya township ebunge ya West Mugrango abwasa sabire serikali kuinyura kubalika abarokiwa abarokia na bayo kubakinia asibirengo bya emirimo yabo okwa na chinga kiyecho nigatabirenga abarokia abange niko banantire asamo asege kigitambe na igomba gwenerete kwa wachi promotion na kokinwa mnenchere moyo kuba segeta a semirimo yabo tigango totegerere orobotirwa sobwagali serikali iko na mipangilio mizuri kwa wanafunzi na pia nimepita hapa ili niangalie nione kuna shida gani kama mtu ambaye alikuwa elected tushare na walimu kwa sababu hivi majuzi mliona vile walikuwa wametokeleza kwa migomo nimekuta hata kushare na wao na vile nimegundua ni kwamba kuna walimu ambao wako demoralized for a long time wamekuwa katika madarasa wamefunza lakini hawatakuwa upgraded na hata kuna wengine walisoma wakaenda wakapata degrees lakini bado wanasafu kama P1 teachers for very many years, more than 10 years. So nataka kuongea na serikali kuambia ya kwamba kuna walimu wetu wazuri ambao wamepatiwa kazi ya kufanya ya kutunza wanafunzi wetu lakini katika mashule they are seriously demoralized. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu vile mliahidi promote our teachers kifanya walimu wengi ambao wanapatikana katika Nyamira Kisi County na Kenya kwa jumla wengi ambao wamedeserve kuwa promoted wapate promotion sawa na anything ambao walimu wame